Maambukizi ya virusi vya korona kuonekana kupungua siku za hivi karibuni, athari za virusi hivyo inaendelea kuwakikita maini wa kongwe vijijini, wengi wakilalamikia kutelekezwa na wanao. Gharama ya maisha ikiwafika, hata kupata mlo wa siku ikisalia usiku wa kiza, kama anavyoelezea Wekesa Hisa, mkongwe mwenye umri wa miaka 93. Mimi naishi tu kwa mambo ya taabu taabu, kuona mimi sasa namaliza miaka 93 na sita hii. Ni mkumu kitoko, na sasa usafishi wa Kongo na mna hii. Wanajua mambo ya siku hiti nao ni ngumu, hata kukua na watoto uwezi kujua aliko wapi. Sasa wewe mwenyewe Mungu ndio nakulinda kwa saa hii tu, ile ona kusha mtu kukutarana kukatia kitoko, basi siku hiyo ulalie na hiyo. Makali ya korona yakidhihiri miongoni mwa wakongwe, akina mama wajane nao hawajasazwa, hasa na makali ya njaa. Nikuwa mjane kweli, ujanga ile korona tumepitia mashida, kwa sababu tuko na watoto, lakini sasa watoto wakakuja wakakosa kazi, kakuwa ni nyumbani tu, kukaa nyumbani kakuwa kweli maisha imekuwa magumu. Lakini nashukuru Mungu mwenye amewaguza moyo, mkakumbuka sisi wenye maskini hatujiwezi. Hali hii imewashinikiza baadhi ya jamaa kutoka mtaani humo kuanzisha mchakato wa kutoa msaada wa vyakula kwa walengwa, hasa wakongwe waliotelekezwa na jamaa zao. Wakati huu mgumu ambao ni wa corona, watu wengi wameweza kupoteza kazi, wameweza kukosa hela za kununua chakula cha kila siku. Wakazi wa area hii wameweza kukuja pamoja na kuona ni vema watoe pesa kidogo na wakaweze kununua chakula, ili zile familia ambazo hazijajimudu ziweze kupata chakula chao cha kila siku, atingangalau kwa siku mbili ama siku tatu hivi. Unajua huwa inachukuliwa kwamba Trans Nzoia generally, wakisema tu Trans Nzoia watu wanawaza kwamba ni mashamba, watu wana vyakula na vitu vingi, but ukikuja ground iko tofauti. Kuna watu nakaa huko mashambani lakini hawana makao, wako nyumba za kodesha. Unapoangalia pia vile hali ilivyokuwa, uchumi karibika, people are suffering. Wakati huo wito umetolewa kwa kizazi cha sasa kutowatelekeza wazazi wao licha changamoto wanazopitia, ikiwamo kupoteza ajira kipindi hiki cha janga la corona. Watoto ambao Mungu amesaidia wazazi wao kuwapeleka shule na wakafanikiwa, ili wasiende wakienda tu, waangalie nyuma, warudi kuwasaidia wazazi wao, na sio wazazi tu peke yao, wasaidie the community. Zaidi ya wakongwe 300 na wajane wamefaidi na mpango huo wa lishe unaolenga kuwafaidi kila juma. Bonfas Barasa, TV47, eneo la Kapkoi Sisal, kaunti ya Trans Nzoia.